Uhali gani mwana michezo unanisikiza hivi sasa popote pale ulipo Tanzania au nje ya Tanzania, mingi Fabrizio hashtag ni mini mimi. Na kama ni mara yako kwanza kutembelea katika YouTube channel ya Fabrizio Swahili, basi ninakuomba subscribe ili kwanza kupata matukio yote ya michezo ndani na nje ya nchi. Leo tunataka kuangazia tetesi za usajili barani Ulaya tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka 2023, tukianzia katika jiji la Manchester. Klabu ya Manchester United imeanza kumfuatilia bwana mdogo wa timu ya Benfica na taifa la Ureno, Goncalo Ramos mwenye umri wa miaka 21, ambapo Goncalo Ramos kwenye mkataba wake na klabu ya Benfica kipengele cha kutolewa ni kitita cha pound milioni 120. Mshambuliaji wa klabu ya Brighton Evan Ferguson mwenye umri wa miaka 18 amekataa ofa ya kuhamia katika klabu ya Manchester United, huku akionyesha nia ya kubakia katika klabu ya Brighton, ambapo amesema kuwa huenda akawa anapata nafasi zaidi ya kucheza kuliko kwenda katika klabu ya Manchester United. Wakati huo huo, klabu ya Manchester United imeanza kumfuatilia goalkeeper Mhispania David Laya kutoka katika klabu ya Brentford mwenye umri wa miaka 27 ili kuja kuwa mbadala wa mtani wake David De Gea mwenye umri wa miaka 32, ambaye David De Gea mpaka hivi sasa ameweka ugumu usaini kandarasi mpya na klabu hiyo ya Manchester United, ambapo ametumikia kwa muda mrefu kidogo. Na kwingineko, klabu ya Chelsea iko tayari kutoa kitita cha pound milioni 100 kusudi kunasa saini ya mshambuliaji wa Napoli na timu ya taifa ya Nigeria Victor Osimhen, ambaye ameonyesha kiwango kikubwa sana barani Ulaya na amekuwa ni kivutio cha timu nyingi barani Ulaya. Pia klabu ya Chelsea imesikitishwa na taarifa kutoka kwa kocha aliyewahi kuifundishia klabu hiyo Thomas Tuchel kuweka hadharani kuwa ana mpango wa kumchukua kocha msaidizi na kocha mwenye hali zaidi nchini Uingereza Anthony Barry mwenye umri wa miaka 37, ambaye ni kocha msaidizi wa klabu ya Chelsea na kuenda naye kufanya naye kazi katika klabu ya Bayern Munich nchini Ujerumani. Klabu ya Arsenal the Gunners bado hajakata tamaa kwa bwana mdogo Moses Caicedo anayetumikia klabu ya Brighton, ambapo mpaka sasa Moses Caicedo ana umri wa miaka 21 na amesaini kandarasi mpya na klabu ya Brighton, ambayo itamweka katika klabu ya Brighton mpaka mwaka 2027. Huenda klabu ya Arsenal ikatoa kitita kirefu zaidi kusudi kuvunja mkataba wa bwana mdogo huyo ambaye kwa sasa anaitumikia klabu ya Brighton mpaka mwaka 2027. Vilabu vya Aston Villa, Newcastle pamoja na Brighton wote wameonyesha nia kutaka kumsajili kiungo wa kati wa klabu ya Liverpool Alex Chamberlain mwenye umri wa 29, ambapo mkataba wake na klabu ya Liverpool unaelekea ukingoni na ataondoka katika klabu ya Liverpool mwishoni mwa msimu huu. Klabu ya Barcelona imejiondoa katika mbio za kutaka kumsajili kiungo wa kati wa timu ya taifa ya Ureno pamoja na klabu ya Wolves Ruben Neves mwenye umri wa miaka 26, ambaye kwa sasa anafuatiliwa kwa ukaribu zaidi na klabu ya Liverpool yenye maskani yake nchini Uingereza. Kiungo wa kati wa Barcelona Sergi Busquets mwenye umri wa miaka 34 bado hajakubali kusaini kandarasi mpya na klabu ya Barcelona, na zipo taarifa zinasema kuwa huenda kiungo huyo wa kati akaondoka katika ligi kuu nchini Hispania na kwenda kutafuta changamoto katika vilabu vingine. Vilabu vya Chelsea, Arsenal wote watamenyana katika harakati za kutaka kumsajili kiungo wa kati wa klabu ya Everton Amadou Onana mwenye umri wa miaka 21. Amadou Onana mwenye uraia wa Ubelgiji ameonyesha kiwango bora sana katika msimu huu na huenda akaondoka katika klabu ya Everton pale ambapo itakuwa bado ina hali mbaya katika msimamo wa ligi kuu nchini Uingereza. Na hizo ndizo tetesi za usajili barani Ulaya zilizotokea siku ya leo tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka 2023, na mini Fabrizio hashtag na mini mimi. Na kama ni mara yako ya kwanza kutembea katika YouTube channel yetu ya Fabrizio Swahili, basi nakukumbusha usubscribe ili kwanza kupata taarifa zote za michezo ndani na nje ya nchi. Pia usahau ku like na kutia comment yako kuhusu tetesi za usajili leo barani Ulaya.